Joho kuwania kiti cha ungavana, kiti cha urais na tiketi ya ODM. ODM tutakuwa tumpelia, hamna lolote. Kati yeye amesikia ya kwamba baba anaenda kuwania kile kiti cha pale juu cha AU. Ndio sasa tumemuona akianza kujitokeza kuwa akisema ya kwamba anataka kukombea kiti cha urais. Kenya nzima yapata sababu gani? Ana ile influence, unaona? Yaani mambo ya charity begins at home. Hapa home tayari alikuwa ashatengeza jina tayari. Sasa huko mbele mbele kana unajua ni sawa. Kwa sawa, akipigania hiyo kiti ya rais anatosha, kwa sawa. Zimio waangalie mwenye anaweza bebelesha ku na akipewa Mr. Joho. Ruto usubuhi na mapema, hata Ruto ataendelea kula bila wasiwasi wote. Mheshimiwa Joho, wakati alikuwa katika siasa, wakati alikuwa katika siasa na baba, wakati baba alianguka katika ile kampeni yenye ile ilipita, tunapata ya kwamba Joho alikuja akapotea kabisa. Hata tukakosa kumsikia, akakosa kuwa active katika chama cha ODM. Lakini wakati yeye amesikia ya kwamba baba anaenda kuwania kile kiti cha pale juu cha AU, ndio sasa tumemuona akianza kujitokeza kuwa akisema ya kwamba anataka kukombea kiti cha urais. Joho anaweza, na Joho ana umaarufu wa siasa. Sio kama wale watu wengine wanaanza juzi, mara jana, lakini Joho ana umaarufu wa kisiasa. Na anafaa apewe hii kiti ndio anaweza hii Kenya. Ruto akitoka, Joho ndani 001. Naona ni ngumu sana Joho kupata kiti ya president Kenya, kwa sababu bado mpaka sasa yashungua inji yote. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana. Mpaka awe anajulikana sana katika kila sehemu, katika kila kaunti. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana. Unaona ni nani ambaye anaweza kumrithi baba kwenye kiti cha ama kunyang'anyia kutafuta kiti cha urais kupitia tiketi ya ODM? Sasa naona kama Ufalanya anaweza akachukua hiyo kiti. Ni yangu mimi naona anaweza. He's been with baba for quite a long time. Of which mimi naona anaweza. Yes. Na pengine kama sio yeye, nani ambaye ungependa kumpendekeza apewe kazi kama hii? Kwa upande wa ODM, ninaona Oparanya pia. Amekuwa gavana kipindi cha miaka 10. Hiyo ni tamu mbili hizo. Kwa hivyo wako sawa, akipigania hiyo kiti ya rais. Anatosha, ako sawa. Joho mimi naona kiingia ataweza. Kama ni urais. Sababu Mombasa venye alikuwa yani wakati wake ile tamu yake kulikuwa na maendeleo kiasi. Tulicheki Mombasa ilibadilika. Mombasa ilibama flyover nini na nini. Shule, mabasari. Kwa hivyo unahisi kabisa kiingia kwenye debe kwa mfano Joho na Ruto. Joho anaweza akapata. Joho yapata direct. Joho waweza. Hususan sisi watu wa Mombasa hatuwezi mwacha. Ushaona, kwa sababu alikuwa gavana wetu, ametupigania, japokuwa pia yeye mwenyewe alikuwa na maadui katika kiti chake, hivyo hivyo aling'ang'ana. Lakini mambo ya yeye kuanza wakati huu, wakati anaona ya kwamba ana Raila ameenda AU, mimi naona ya kwamba ako na nia fiche ambayo si nia nzuri kwa mwananchi. Maana hata wakati alikuwa gavana, hakuna mambo mengi ambayo alifanya kama gavana sisi wananchi tukayaona kwa ground. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo anaenda kufanya tofauti. Hata kama atapatiwa ile nafasi, hakuna jambo lolote anaenda kufanya tofauti ambalo hakufanya ule wakati. Mr. Hassan Joho, kama aliyekuwa gavana wangu wandamo Mombasa yetu ino, Joho kuwania kiti cha ungavana, kiti cha urais na tiketi ya ODM, ODM tutakuwa tumpelia, hamna lolote. Kalonzo ako kwa nafasi nzuri ya kupewa, lakini ni yeye atoke ajitume kwa wananchi, aambie wananchi sera yake ni nini anataka kufanyia wananchi. Azimio waangalie mwenye anaweza bebelesha ku na akipewa Mr. Joho. Ruto usubuhi na mapema, hata Ruto ataendelea kula bila wasiwasi wote. Unadhani nani ambaye pingine akipewa nafasi kwa ODM au kwa Azimio anaweza kachukua kweli cha urais? Ndani Azimio tuache kuficha kabisa. Azimio sahi vile Tinga ashapata kazi kule nje, Azimio tayari Tinga vile anasukuma ngoe kule. Nafasi ya kuingia wana UDA sahi wanafanya kucheka tu.
Amna wengine nani? Tukiangalia Kalonzo ndugu wetu, lakini mwenyewe kuingia hewa anaingia rakopesi. Tukiangalia Nyang'nyong' kule, wapi na wapi? Tumwangalie nani ndani ya azimio yote? Hatuone mwingine ila baba. Naye baba si ndiye huyo amerushwa hindi, anaambiwa chukua kazi kule nje ndio tuachie tupenye. Amna mwingine wa kutisha. Mr. Ruto. Ruto, miate kumi kwake. More Radio 88.2 FM. We are in charge.